Agreement has finally been reached on the modalities of subdivision of a group ranch to members of Loitoktok Sub County of Kajiado County. Members of Kuku Group Ranch agreed to form an inclusive task force to oversee the subdivision process of the 283,000 acres of land to the 6,000 members. The peace accord brokered by the area member of parliament, Samuel Parashina, has ended prolonged wrangles spanning over 20 tutahakikisha ya kwamba kama task force ama jopo kazi tutafanya hiyo kazi kwa haki. Wananchi kwa kila mara tutahakikisha ya kwamba sisi kama kamati resources zile ziko Kuku Group Ranch, both Kuku A na Kuku B. Niomba tu kusema ya kwamba kuna watu ambaye wanaendelea wakitembea mabroka wakiomba watu wauze mashamba, wakiona mtu hajasoma, akiona mtu hana nguvu, akiona mtu ni maskini, anaenda kutumia hiyo, anateki hiyo advantage, anaenda kumshawishi ili anunue shamba kwa laki mbili na nusu. Hiyo pia tunasema hatukubaliani naye. Kama una malalamishi yoyote, peleka kwa task force, viongozi wa group ranch wako hapo, wajibu maswali, lakini hatuhitaji mikutano ya kufanya kwa magumu za watu. Na hawa ambao wanakaa hapa, mtasikiliza. Wana DC.